Just ask yourself. Ni wapi hatusemesani na Mungu. Amen. Ili atukanyie shetani. Ama. Am I communicating with somebody? Kwa ni wewe ni adui ya Mungu aje. Ni wewe tu shetani aliletwa kwako. Ni wewe tu shetani alifuguliwa akaja kwako. Biblia inasema katika kitabu ya Revelation, naye miaka 2000 shetani atafuguliwa. Kwani alifuguliwa kaja kwako? Ivi sadi ni kilio, fuga, soma, choma. Sadi nyingine hata badala ukuje umwambie God, give me. Biblia inasema in the book of James, torokeni shetani naye atawatoroka. So hata mouthpiece yako haiogeagi vile, you can agree with somebody. You know, kuna mtu wakati mwingine tuweza sikia anaogeaga aje, ama? Sai ni gilitaka hata nyinyi nijue mtu mmoja anaogeaga aje. Biblia inasema kujeni tusemesa. Kuja, sikizeni, si kujeni muombe. Si John 5:5. Kujeni tusemesane. Huyo ni Mungu muba wako. Anataka kujua unaongeagaje. Huyo ni muba wako, anataka kujua kama we ni bubu, kama we ni stama. Moses hakuwa Mungu, hakuwa anajua Moses is a stama. Kube Mungu akamwambia, Moses akamwambia, do you know mimi ni stama? Akamwambia hii. Ukiangalia negotiations ya Mungu na Moses, anamwambia wewe unanituma nikaongee na watu na mimi ni stama. Akamwambia kweli, ngoja niguze mdomo wako. Akasema hapana, badala uniguze mimi ni kigugumizi, ogeresha Haroni, yeye anajua kuogea. Do you know there is people Mungu anataka kutumia midomo yenu, lakini munasema hamwezi, nimefika class 2, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni nani alikuambia? Who make you to become a judge of your life? Sisi ni hekalo ya Mungu. Nani amekuambia wewe ni mwenye dhambi? Na Mungu anataka kutumia mwenye dhambi. Saulo, Saulo, why are you persecuting me? Yes, God ana address mtu mwenye dhambi. Anamwambia Saulo, Saulo, why are you persecuting? Anamwambia kuja kuombe, anataka kuwasiliana. Your voice is precious in the presence of God. The time utajua hivyo, utaacha maombi ya ujiga. Choma! Pa! Koma! Hata Mungu hajui sauti yako. Mwambie, come and explain to God. Come. Kuja mwambie, nani haranyuma? Kuna magonjwa na maradhi. Labda ni maradhi ya akili uko naye. So ni lazima tuangalie ni nini tuko naye. Come and listen together. Kuna mtu hapa hajaiongea na Mungu, lakini anaobaga sana. Na ujue waweza oba na roho, ama? Waweza oba na maraika, ama? Yeah. Are you together? Yes, labda miaka yote unakaa, we ni maraika unaogeaga na wao. Rabasha karam, jubaibu inasema, hata uogea na dimi sa kiroho na kimaraika. Labda huja ikaa chini. You reason together with God. Ukae chini tu, umweleze Mungu. Haha, diradhi wega. Na utafil. Mwabie hapa, hapa Mungu siedi vizuri. Na utafil ukiasiriana na Mungu. Your voice is presence. Tuseme, your voice is in. Ah, we ni obe, wewe achana nae. Pana, leo si kuobea, kujeni tuseme sana. Let's read the book in the book of Isaiah. Then from there tuendelee kidogo. In the book of Isaiah, chapter 1, verse 18, it says, come now. Let us reason together. God bless you. Mathayo 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen. Aha. Hapa kuna kuomba na kuna kuja kusemesana. Amen. Hiyo ni mambo mawili. Leo siogei mambo ya kuomba. Napataka watu gong, ama unapata mtu kule prayer center zetu juu. Mtu ako huko, amekaa chini ni noti anaandika. Amekaa chini. Ama kumurima. Wengine unaweza pata huko gong, waweza pata. Uyo mtu amenyamaza. Ako kichakani katikati titi, ata nyoka, ata nini hayasiwezi kuja. Because ata uwepo ule uko hapo surrounding, inajua huyo mtu anaasiliana na Mungu. Hatuogei kuomba, kuomba mtu wote atasikia.
Na Yesu akawaambia, na mkioba mjifugiage. Msiobe kama Farisayo, kila mtu atasikia. Kwa nyumba yako wakati watoto wameenda, funga. Hata kama utafuga na nje. Wacha kulala, kaa chini. Abia Mungu, nifunulie ya nyumba hii. Let us listen together, God. Kuna mambo utafunulio, na kama ni mwerefu, chukua kalamu anze kuandika. Utaona mambo abaye, na utasikia kama ni ufunuo, na utasikia sauti ya Mungu about you. Kama ni wewe, itakuambia hii ndio je ulipotea. Juu mdomo wa Mungu waweza kukuogelesha. Sauti ya Mungu yaweza kuogelesha. The feelings of God saweza wasiliana na wewe. Labda saa hizi umeishi miaka mingi bila kuwasiliana na Mungu. Hapa ukija kanisani, kazi yako tu ni uangalie watu mafasi. Na Biblia inasema ya kwamba nanyi siku ya sabato, siku ya saba, muiheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Muiheshimu. Mufanye kazi siku zote. Mukuje. Unajua kwa sababu nini? Hiyo siku labda Mungu atawasiliana na nyinyi na siku zenu. Labda umekuwa na masiku ya bad news, umekuwa na siku za sicknesses, labda umekuwa sa backsliding. Hiyo siku yahesabiwa. Because leo umenitegea hii siku ni yangu, goja nikutakasie masiku. Unaambia Bwana nimekuleta kwako. Bwana kuja tuwasiliane na wewe. Bwana roho wa Mungu atakusaidia. Kama ni kusifu utasifu. Na kuna mtu anaweza kuja hapa asifu tu, aibe kwa ya ede na abarikiwe. Si lazima uongoje pastor ama? Ni kweli. Si lazima atilazima uongoje. Wewe umeitenga. Na vile umeitenga utabarikiwa kutoka asubuhi. Waweza sikia, umetaka tu igie pale. Uombe, uombe. Ama usikie kuna jambo, unasikia unafunuliwa. Utaambiwa kwamba wachana na hii. Wachana na hii. Wachana na hii. Kaa hivi. Pugusa hizi. Wacha hasira. Wacha. Na si mtu, roho, Mungu atakuwasiliana na wewe. Wakati wengi wa Kristo tunaomba, lakini hatuna mapatano na Mungu. Maombi sio ile inatupatanisha na Mungu. Uri good relationship with God are the one make us to have a good relationship. A good relationship with God, it give us breakthrough of prayer. Are you together? Yes. Ni unaona watu wengi, have a good relationship with God. Even time you'll pray, even time you ask, is the time you'll knock. Are you together? Are you together? The time you'll ask, the time you'll knock. Because you have a good relationship. Saizi mtu akuja hapa aniongeleshe. Nitajua sauti yake juu ninajua. Kuna watu tuko hapa, we are stranger to God. Yes, tuko kanisani, but we never build a good relationship. Hata ukiniita, ninasema, "Hello, ni nani?" Haunijui? Ni yule uliobea. Ni yule ninakujaka. Wapi? Ni kunakuja watu wengi. Unijui? Ah, wewe najua kau. Akasirike. Yes. Naesa kuja kanisa, but ni lazima tutengeneze uhusiano mwema. Saizi mko wengi mumejaa juu na chini. Kuna ni lazima ukue kwa home sales. Ni lazima ukue kwa fellowship. Hata kama hutaingia kwa fellowship, hata kama hutaingia kwa home sales, kuna vile waweza kuja, kuna vile tutapata attachment. Amen? Attachment. Hiyo attachment, hiyo itatupatia, tunasema we have a fellowship. Tuko na ushirika. Tuko na ushirika na nyinyi. Tuko ushirika. Ndio tunasema tukimaliza maombi. May the fellowship of the Holy Spirit, let me tell, may the grace and the fellowship of the Holy Spirit be with you, be with us. That fellowship of the Holy Spirit, ndio inatusaidiaga, the time we'll pray, the time we'll knock, Matthew 7:7, the time we'll knock, the time we will ask. Yes, because we have a good fellowship, our mighty God, our King of King, atajua ni nani huyo haraka. Hallelujah. Atajua ni nani huyo. Atajua. Kama vile unapigio simu, unabe, oh, hello? Yes. Simu yako sijaandika lakini ninakujua, nimekusikia na sauti. Ama? Hello? That is the fellowship of the sorrow tie. The fellowship of the physical.
tie, the fellowship of the psycho tie. Akili zako na huyo mtu simelewezana. Mwili wako na hali imeelewana. Hivi ndivyo nasi kanisa tunafaa kuwa na ushirika wa roho. Ili hata wakati wa mashida, wakati wa maombi, tutasema tufugulie mlango. Tufugulie mlango wa pesa, Matthew 7:7. Tutafugulia kutajulikana fulani anaitana. Ama malaika na roho anasema fulani akiwa kule duniani anaitana afuguliwe. Woo! Fulani anaitana akomgojwa. Ah, fulani anaitana. Why? We have a good fellowship of the Holy Spirit. Lakini saa hizi, every sad introduction. Fire toma papa. Hey, gara gara baya. Hey, la baba. Lakini kutoka Monday mpaka Saturday. Hauna ushirika. Unakuja tena, kurek. Kushikanisha fellowship. Gurumisha gari yako hata kama hayedi mahali. Eh? A good driver hata gari ikipakio mwaka mzima. Every asubuhi, inagurumishwa. Turn the engine. Ndiyo wakati ule utaiondoa pale. Hata kama huendi, unaisogeza mbele hivi. Ina run. Inaguruma, inaguruma. Ikiguruma, run the engine. Run the spiritual engine. Ignite your spiritual engine. Ili hata wakati utaanza kumove, utaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Let your engine of the spirit ianze kumove in the mighty name of Jesus. Hallelujah.